Hello saseni, karibuni mara nyingine tena kwa kipindi kile ambacho na wajanjarusha Marekani, na leo tunaenda kuzungumzia host Marekani. Wengi wenu mnajua mimi na host DV Lottery Winners hapa Marekani, lakini ambao mimi sitawa host, nilitaka kuzungumzia hili jambo la hili swala la host. Ndio ukienda kupata mtu mwingine maybe anaishi state nyingine ama mtu mwingine tofauti ambaye si mimi, utajua vipengele ama vitu gani kuangalia kwa host. Hii video itakuwa fupi and straight to the point. Kitu cha kwanza, ukiangalia host hapa Marekani, kama wewe uko Afrika umeshinda DV Lottery winner and then hauna host hapa Marekani, hauna so many choices, hauna hosti wengi ambao unaweza chagua useme mimi nataka huyo ama huyu. Kama hauna host kabisa, then uje kwa huyo host. Hapo hauna kitu unaweza fanya. Lakini hii nataka kuambia watu ambao wana host wengi alafu wanajaribu kuchagua ni host gani ambaye tutaenda kwake Marekani. Vitu vipi ambavyo unafaa kuangalia ama kuzingatia unapomtafuta host. Kitu cha kwanza, hakikisha host wako si mwenye wivu. Hii ni ngumu kujua, lakini unaweza jua tu like kama ulikuwa unaishi naye kama Afrika ama mlikuwa mnajua na zamani, alafu unajua yeye ni mtu wa wivu ama apendelee maendeleo ya watu wengine, hata pendelea maendeleo yako. Sasa kama host wako ana wivu, ukija hapa Marekani hata kuonesha opportunities ziko wapi. Sababu ya nini? Sababu ya na wivu na wewe. So hakikisha kitu cha kwanza host wako afanye nini? Hana wivu. Kitu cha pili, hakikisha kabla uje Marekani huyu host wako mmezungumza na mmediscuss kwamba ukija kwa hiyo nyumba unakuja kuishi vipi. Kitu cha kwanza ni kama utalipa ama utaishi bure. Kama utalipa, hiyo ndio inakuwa arrangement nzuri, sababu ukishalipa hela yako haujioni kama umekaa kwa mtu na hujioni kama mzigo kwa mtu mwingine. Lakini kama unaishi bure na mtu anafanya kazi na lipa bills zote, utaanza kusema labda mimi nimefanya nini nakaa kama mzigo kwa hii nyumba. Sasa mimi na encourage watu wengi, kama unaweza lipa kukaa kwa host wako, hiyo ndio the best option. So lazima zungumza na yeye host wako Afrika, muulize nikija huko mimi nakuja kuishi bure ama mimi nakuja kulipa. Kama unakuja kulipa, muulize hela ngapi mimi nitakuwa nalipa. So ukija kutoka Afrika mpaka hapa ushajua ni hela ngapi utakuwa unalipa. Kama utakuwa unaishi bure alafu huyu host wako na watoto, lazima mzungumze kabla uje kwa nyumba yake. Umwambie mimi nakuja kwa nyumba yako, mimi unani host bure. Ni kazi gani ama kazi zipi una expect mimi nikusaidie? So akisema nataka unisaidie maybe na watoto kama nimeenda kazini, alafu ukienda kazini mimi nitaangalia watoto alafu haulipi, hiyo ni sawa, hiyo ni good arrangement. Lakini ukija hapa alafu host wako anataka umchungie watoto, umekuwa kama house girl ndani ya nyumba, usikubali kufanya hivyo. So hakikisha umezungumza na host wako, umehakikisha ukija kwake unakuja either kulipa ama unakuja kuishi bure, na kama utaishi bure ni kazi gani ana expect wewe ufanye ndani ya hiyo nyumba. Cha tatu, napaswa kuzingatia kwa host wako. Host wako anaishi state ipi? Sasa kama wewe maybe umekuwa kwa Afrika, wewe ni mtu wa technology ama wewe ni mtu wa art ama wewe ni mtu wa creativity ama unafanya zile careers ama wewe ni bank ama careers zile zinahitaji uwe katika miji mikubwa. Mtu anaishi maybe huko ndani huko Marekani, anaishi ushago ya Marekani. Kama anaishi ushago ya Marekani na wewe ni mtu ambao uko kwa technology ama uko kwa careers zingine, hautakuwa na opportunities mahali huko. Sababu utapata mahali pengine Marekani ni mashambani. Ni Marekani ndio, lakini ushago ya Marekani. Huko hakuna basi, hakuna nini. Ukifika huko unakaa kama uko mashambani, wana mashamba, wanalima, wanafanya nini. So ukija huku hakikisha host wako anaishi state gani na mtaa gani, na hiyo state itakuwa ina manufaa kwa career yako ama hapana. Kama wewe unakujua career yako haita benefit ukiwa huko, inafaa uanze kutafuta plan B, host ambaye anaishi wapi, anaishi miji mikubwa, sababu opportunities nazo ni nini? Ni nyingi. Kitu cha 4, hakikisha mahali host wako yuko kuna namna ya usafiri, especially public ama usafiri wa umma ama public transportation kama basi. Sababu ukija hapa hata kama uko na license kutoka Afrika, lazima utafanya mtihani tena ndio upate gari, alafu inachukua muda kabla usave hiyo hela hata ifike ya kufanya nini, ya kununua gari. So kabla ununue gari lazima ukuwe na namna ya usafiri kufika kazini. Watu wengi wamekaa kwa host wao miezi mingi bila kazi, sababu wanapata makazi ambayo yako mbali. Alafu hakuna public transportation, utafika huko vipi? Alafu kuna fasi
kuna basi ama kuna nafasi pia kuna Uber. Sasa kama kuna Uber pia hiyo inaweza kuwa nzuri, lakini nafajiulize kuna kazi zingine ukitumia Uber kwenda na kurudi ni sawa na mshahara wako wa siku nzima. Sababu kama Uber inakulipisha labda $50 kwenda $50 kurudi na uko unalipwa minimum wage ya $20 an hour, hiyo itafanya nini? Hautakuwa unafanya kazi yako yote ama hela yako yote itaenda wapi? Kwa usafiri. Sasa hakikisha host wako anafanya nini? Host wako ako ama anaishi mahali kuna usafiri ambao utatumia kwenda kazini, kwenda shuleni, kwenda shopping ama kwenda mahali unataka. Alternatively, kama host wako ana gari na ako willing kukupeleka kazini, hiyo pia ni sawa, lakini unafaa ujue ni wanadamu. Wanadamu akishakupeleka mwezi mmoja, miezi mbili, ashaanza choka, ashaanza kuambia wewe itabidi ujipange venye utaenda kazini, sababu mimi naona kama hii itakuwa ni kazi nyingi kwangu. Sasa sababu hutaki kwa mzigo kwa mtu mwingine, hakikisha unatafuta host ambaye anaishi mahali kuna mabasi ama kuna Uber, Lyft ama nini ambayo utakuwa unaenda kazini alafu unafanya nini? Unarudi. Cha 5, tafuta host ambaye anaendana na malengo yako. Kama unataka kwenda shule, ukienda ukikaa na host ambaye hajasoma, hata kupeleka shule, hata kuonyesha shule zina applywa vipi, sababu hajui. Yeye tangu aje labda anafanya minimum wage jobs, yeye ashazoea hiyo. Unakuja labda uko ambitious, unataka kwenda nursing, unataka kufanya computer science, unataka kufanya hizo courses zingine, lakini juu host wako hajasoma, hajui hata kukusaidia wewe ufanye nini? Uingie shule. Sasa kama wewe uko na malengo yako ni kwenda shule ama kuji-advance, lazima utafute host ambaye anaendana na malengo yako. Hiyo inaendana na support, host ambaye ana support growth yako. Sababu utakuwa na host mmoja ambaye unakaa kwake, yeye hataki uende shule ama hataki uende kazini. Huyo si host ambaye ana support growth yako. Sasa hakikisha umetafuta host ambaye ana support your personal growth. Kitu kingine ukitafuta host lazima uulize, nikija huko mimi nitakuwa napika chakula changu ama nitakuwa nakula na kila mtu? Kama ni host ambaye haumjui na ana watoto na familia na nini, mimi na kuencourage kama unaweza pika chakula yako, unaika kwa fridge yako, unajifanyia shopping yako ya chakula yako, itakuwa rahisi kushinda kula na kila mtu na kufanya shopping ya kila mtu, sababu inachukua hela nyingi. Na tena kama mtu ananunua chakula alafu unakula lunch, unakula breakfast, labda wewe appetite yako iko juu, unakuja unakula lunch, unakula jioni, unataka snack, ndio hiyo unaamka katikati ya usiku unakula. Watu wengine watasema huyu mtu mbona anakula chakula zote, mimi nanunua chakula na yeye anamaliza. Lakini kama wewe ndio umejinunulia chakula hicho, hata kuwa na haja na kitu cha kusema, sababu nini? Utakuwa umeshajinunulia nini? Umejinunulia chakula. So uliza host wako akija, unataka mimi nifanye nile na familia ama nijipikie peke yangu? Kama unaweza, na kuencourage jipikie chakula chako, kwa sababu kama wewe umetoka nchi tofauti, labda vyakula vyenu ni tofauti, so unakuwa na hiyo freedom, na ukipika chakula chako unaweza kula hata wiki mzima. Saidia kama unaenda kazini, less time ya kupika, sababu upiki nini? Haupiki jamii yote. Host wengi wamekuwa hapa, unapata kama host anafunga fridge akienda kazini ama anafunga pantry ndio usile chakula chake. So hiyo haikui picha nzuri. Sasa ndio nakwambia, kama unaweza nunua chakula chako, ukipike, ukiweke kando, wewe ambia host wako, mimi unajua mimi nakula chakula tofauti, mimi nakula hivi, wacha mimi nijipike chakula changu. Hiyo itakusaidia sana kama unaishi na host ambaye si mtu mnajuana ama si mtu ambaye ana encourage wewe mtu wa appetite kubwa ule kila kitu. Ukifika hapa Marekani, hakikisha unafanya urafiki na hao watu wengine kutoka nchi nyingine. Kama umepata kazi, kama unaenda shuleni, hakikisha unafanya urafiki na watu wa nje. Ndio kukiendea kitu alafu nini, host wako aseme mimi sikutaki nyumbani mwangu, mimi tafuta kwa kwenda. Kuna watu unaongea nao kazini, utawaambia, bwana, mimi nimefukuzwa nyumbani, nifanye nini? Mtafutie mahali pa kuishi, ama kama mnaweza nisaidia ni rent chumba nyumbani mwenu paka ni kuwe stable. So ukija hapa Marekani, kama huyo host ndo mtu unajua, hakikisha unafanya connection na watu wengine states nyingine, ndo either ukifika kwa hiyo host hakutafuti kazi, ama unafika kwa hiyo host hataki uende shule, ama labda huyo host wako anakufukuza katikati ya usiku, sababu unaona hapa sasa watu wanagombana na mahost wao, wanafukuzwa usiku, wanafukuzwa kwa snow. Hiyo haitakuwa picha nzuri. So hakikisha ukiwa huku, tafuta marafiki ambao in case kuna haribika pande moja, unafanya nini? Utakuwa na host, watakusaidia kupata pale pengine pa kuishi kabla ufanye nini? Kabla utafute nyumba yako.